Naam mpenzi mtazamaji, karibu tena wakati mwingine wa kuendelea kujuzana mambo machache ambayo yanapatikana katika Adobe Photoshop pamoja na Adobe After Effects. Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza business card, ambapo ni muonekano tofauti kidogo. Tunatumia Adobe Photoshop. Baada ya kufunguka Adobe yangu Photoshop, naandika pale juu business card. Baada ya kuandika business card nabadilisha vipimo, ambapo Adobe Photoshop kutengeneza business card ambacho ni kiwango kinachofaa natakiwa iwe 3.5 katika width, katika height ambapo yenyewe inakuwa ni 2. Kwa hii 3.5 kwa 2 na sio pixel, inakuwa inchi. Baada ya kufunguka Adobe yangu Photoshop inakuwa na muonekano huu. Naingia kwenye tool shape layer, nachora rectangle ambapo itakuwa hivi. Mimi nitachagua rangi ya blue kama hivi ilivyo. Baada ya kuchagua rangi ya blue kuiweka picha yangu katika muonekano huu, moja kwa moja naenda juu upande wangu kushoto, naenda kwenye edit, nabonyeza transform, na kuja nabonyeza screw au dodge. Baada ya kubonyeza dodge itanipa option ya kuiblend picha yangu. Basi nabonyeza upande wa juu na sogeza, kwa hiyo itakuwa imelala kwa mtindo huu hapa. Baada ya hapo naenda pembeni kushoto, nabonyeza kwenye effect control, nabonyeza drop shadow. Drop shadow. Baada ya kubonyeza drop shadow, naingia kwenye drop shadow, naiongeza rangi ambapo napunguza opacity. Hapo kwangu mimi muonekano huu unatosha. Na duplicate, ambapo nikisha duplicate kama itajaa hivi, moja kwa moja naenda kwenye dojo, inanipa nafasi ya kusogeza shape kwa sababu nataka nitengeneze shape yenye muonekano tofauti. Kwa hiyo nitabonyeza engo ya juu, nitavuta kidogo ambapo itatokea vile, kwa sababu kuna shadow. Ile shadow itaonekana ya chini kama imeiva. Chini navuta zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na slope, ambapo slope tofauti na ningesogeza, uwezo kupata kitu kama hiki. Hiki ni kitu cha kuzingatia na kubali, okay? Baada ya hapo ya kubali na duplicate tena. Baada ya kumaliza kutengeneza, basi muonekano wake utakuwa wa namna hii. Basi unaweza kuchukua picha ambayo unaipenda, utaiweka katika sehemu yako, utai-squeeze picha, utaanza kuandika maandishi kwa kutuweka taarifa zako binafsi, ambapo zitamsaidia mteja kuweza kukupata. Kwa hiyo jambo cha kuzingatia hapo ni kuandika taarifa ambazo ni chache, lakini zitamwezesha mtu kuweza kupata na kupata. Mimi nimeweka Adobe makali, ambapo business card yako itakuwa na muonekano wa namna hii. Unaweza kuweka picha yako, unaweza kuweka biashara kulingana na kile ambacho unachokifanya. Nikumbushe tu, wiki ijayo tutatengeneza kitu kulingana na maombi, ambapo watu wengi wameomba tutengeneze kitu fulani. Basi nitaangalia watu wameomba nini au wanataka kujua zaidi kitu gani, tutaelekezana.